ikiwa ni mazoezi ya mwisho kuelekea mechi ya kesho kati ya Singida Black Stars dhidi ya Azam FC ambayo itafanyika katika uwanja wa Liti hapa mkoani Singida, mechi ambayo watu wengi wanasubiri kwa hamu sana, ingali wote wanawania nafasi za juu. Huko Black Stars wako nafasi ya 4, lakini pia Azam FC wao wako nafasi ya 3, na wote wanawania nafasi ya 3, lakini pia kama alivyosema msemaji wa Azam FC Zaka za Kazi kwamba wao nafasi yao wanawania ni za juu na pili ama ya kwanza, lakini ya 3 wao hawana muda nao kabisa, wamewaachia Black Stars wao wateseke nayo hiyo nafasi. Sasa tumekuja mazoezini hapa kuangalia mazoezi ya leo ya mwisho, lakini Azam wamefika wote hapa na wamefika jioni hii na kuanza mazoezi moja kwa moja, na mechi ya kesho itapigwa katika uwanja huu wa Liti hapa mkoani Singida. Sasa nikupeleke kidogo ukaangalie mazungumzo kati ya Hussein Masanza, msemaji wa Singida Black Stars, na msemaji wa Azam FC yeye Zaka za Kazi. Yalikuwa kama hivi: mechi hii kwa upande wetu ni mechi ya kulipiza kisasi, kuhakikisha kwamba na sisi tunashinda katika uwanja wetu wa nyumbani. Hakuna tafsiri nyingine ya kuelezea mchezo huu zaidi ya kuuita ni mchezo wa kisasi, aidha kwa kutaka au kwa kutokutaka. Hilo moja. Na kwa kupitia hiyo nitangaze tu kwamba unajua sasa hivi dunia imeshapitia vita mbili kubwa, na vita ya kwanza ya dunia na vita kuu ya pili ya dunia, si ndio mwana historia? Sasa hii mechi yetu na Azam ni vita ya 3. Lakini sasa hii sio vita ya 3 ya dunia. Hii ni vita ya kugombania nafasi ya 3. Kama mlikuwa hamfahamu, Azam FC, iwe ni taarifa rasmi kwamba Singida Black Stars tunaitaka nafasi ya 3. Na tunaipataje? Tunaanza kwa kushinda mechi zilizopo mbele yetu, ikiwemo mechi ya kesho dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo tumejipanga, na kama walimu walivyozungumza hapa na wachezaji, maandalizi kwa upande wa ufundi yamekaa vizuri. Confidence kwenye timu ipo ya hali ya juu, morali ipo ya hali ya juu. Kama kuna minongono mlioisikia ile ya uongo tumeshamalizana nayo, imeshakaa vizuri sasa hivi. Kwa hiyo mentality ya wachezaji wetu wote ipo kwenye mechi ya kesho, walimu pamoja na uongozi wa klabu. Sasa deni lilobaki hapa ni kwa mashabiki wa Singida. Mashabiki wa soka ambao wako Singida na mashabiki wetu wa Singida Black Stars ni kujitokeza kwa wingi kuja kuiongezea nguvu timu katika upande wa majukwaa, kuwashangilia wachezaji wetu na kuwapa hamasa ya kufanya vizuri, kwa sababu ni mechi kubwa. Kwenye mechi hii tungeweza kuweka viingilio vikubwa kutokana na umuhimu wa mechi hii, lakini tumeweka viingilio rafiki ili kuwawezesha kila shabiki apate fursa ya kuja uwanjani kutazama. Muona leo umeme umekatika. Kwa kama mtu anategemea kesho atakaa kwenye TV, pengine umeme ukakatika tena. Sasa hii mechi sio ya kuangalia kwenye television, sababu umeme hautabiriki. Ni mechi ya kuja CCM Liti. Twende pale, ukija na kiingilio chako cha shilingi 2000 unakaa mzunguko, 5000 VIP, unapata kushuhudia burudani za Jonathan Soa, Ibrahim Memoro, Elvis Baranga Rupia. Sisi wachezaji wetu wote wako fiti na wako tayari kwa mchezo wa kesho. Kazi ni kwa mashabiki wetu kuja kufanya majukumu yao upande wa majukwaa. Na sitaongea mengi tutaongea ndugu zangu wanahabari kesho baada ya dakika 90 inshallah. Lakini kwa leo niwakaribishe mashabiki, nishamalizana nao, nikukaribishe ndugu yangu Zaka. Unajua Zaka, hii ni malizia kitu ambacho watu wengi hawafahamu. Mtu wa kwanza kunikaribisha kwenye hii tasnia ni huyu bwana. Na ujanja wa mjini alinifundisha huyu bwana. Kwa hiyo kuna heshima ambayo ninampa na yeye anaifahamu. Na ukiachana na kwenye kazi, kuna mwanamke ambaye alitakiwa amuoe mke wake wa kipindi cha nyuma kidogo. Alivyoshindwa yeye na mimi nikaingia. Na mimi nikashindwa. Moja huyo. Sasa hii kuna lazima muelewe asili ya hivi vitu. Ukiona kuna ushindani wa Singida Black Stars na Azam FC, kuna mambo mengi. Kwa hiyo wote tukafeli upande ule, lakini tunaendelea kupambana kwenye upande wa mpira wa miguu. Bwana karibu ndugu yangu. Asante sana. Mama jamaa amenishangaza kwanza na hili tunapomaliza hapa, lakini nadhani nizia habari nyepesi. Au unasema habari nini? Unasema nini ya uzushi? Mambo kidogo ya uzushi kama swali la kizushi hivi. Swala la kizushi kanileta. Okay, kimsingi ni kwamba kesho tuna mchezo mgumu sana dhidi ya Singida Black Stars. Hizi timu mbili zimepitia vipindi tofauti kwenye msimu huu. Wenzetu walianza vizuri sana, hata kocha wetu amesema hapo wakati anakuja Singida ndio wakaongoza ligi pale juu. Wakapitia kipindi kibaya katikati hapo, wakati wao wanapitia kipindi kibaya sisi tukaimuka kwa sababu sisi hatukuanza ligi vizuri. Kwa wakati wao wanapitia anguko sisi tukawa tumekamata fomu yetu. Tukaenda, lakini ikafikia wakati fulani kidogo mambo hayakwenda sawa sawa. Wakati sisi tunakwenda kwenye anguko, wao wanarudi.
wakati ambao nyinyi mko kwenye anguko, sisi ya nyinyi ndio mnajitahidi mnajipapatua kurudi. Anyway nyinyi mkajipata, tulipitia kipindi fulani ya anguko ambao nyinyi ndio mlikuwa mnarudi sasa. Kwa sisi tukahangaika pale kidogo, tumeanza kujipata kidogo japo sio sawa sawa, lakini haiwezi kuwa sawa sawa kama hatushindi mchezo kama wa kesho. Kwa hiyo kesho tunakwenda kwenye mchezo muhimu sana kuhakikisha kwamba tunashinda ili tujiimarishe kwenye msimamo wa ligi na kukaribia malengo yetu ya msimu, kwa sababu naona wenzetu malengo yao nafasi ya 3. Mimi ningesema hapa nafasi ya 3 aichukue tu hata sasa hivi, wala hakuna haja hii mechi. Kama lengo nafasi ya 3, nyie tayari mmeshakuwa watatu. Sisi hatuitaki ya 3. Sisi tunataka nafasi za juu zaidi. Zipi? Za mbele, ziko mbele. Tunapambania nazo hizo. Kwa hiyo tukizikosa hizo, basi hatuna haja ya nafasi nyingine yoyote. Ipi? Yoyote ile. Yani sasa hivi kwenye yani hamna malengo yoyote. Kwenye mashindano ya kimataifa hampo. Kwenye mashindano ya CRDB. Lakini zamu yangu kwa hampo. Anakwenda kusahihisha. Wakati mimi naongea huko kilipacha nafasi ya juu ipi? Nasema hivi. Sisi hatujawahi kuanza kuweka malengo nafasi ya 3 katika maisha yetu yote. Sawa. Kwa hiyo kama nyinyi malengo nafasi ya 3 mmeipata tayari. Kwa hiyo kazi yenu nyinyi kuhakikisha mnaipata, lakini iko pale kwa ajili yenu. Swala la muda. Sisi nafasi ya 3 kwetu sio ya kwetu. Ikitokea tumeangukia ni bahati mbaya sana. Sawa. Lakini sio nafasi ambayo tunaitaka. Kwa hiyo sisi kesho hatuwezi kuingia kusema tunakwenda kwenye vita kwa nafasi ya 3. Hapana, kama hii ni vita basi wameshinda wao tayari. Sisi nafasi yetu, malengo yetu na mbio zetu na nguvu tunazoweka ni kupata nafasi ya juu zaidi ya kwenye msimamo wa ligi, kwa sababu tumekuwa watatu kwa miaka mingi sana. Tumeshachoka hii nafasi. Yaani sio tena kitu kizuri kwetu. Msimu uliopita tulikuwa nafasi ya 2 na hatukuifurahia sana, lakini ndio tuliopata. Lakini tulikuwa tunataka kupata nafasi ya juu zaidi ya hapo. Na inshallah kitakachokuwa na kiwe baadaye, lakini nafasi ya 3 kwetu sio malengo. Sasa nina swali hapo kwenye hizo nafasi mbili za juu ambazo unazizungumzia. Ligi inakwenda kuisha, mmesalia michezo michache tu kwenda kuitamatisha ligi. Unaona mkimaliza ligi kwenye hizo nafasi ambazo wewe unazitamani kumaliza? Mimi naona tukishinda mechi zetu kwanza. Huko kwingine tutaangalia itakapokuwa mwisho wa msimu, lakini kwanza tushinde mechi zetu. Hicho ndio kitu cha msingi sana kwetu. Na tutaanza na mechi ya kesho inshallah na mechi zingine mbele zinazofuata. Kwa hiyo mambo ya kwanza unashinda mechi moja unaangalia msimamo. Tushavuka kwa sisi hatuko huko tena. Haya mambo sisi tuliyafanya katika msimu wetu wa kwanza wa ligi. Ndio tulifanya hivyo. Kidogo unashinda mechi moja unageukia msimamo. Ukipanda kidogo unapiga nao picha. Lakini sasa hivi hatuko tena huko, tushavuka sana. Unajua zaka wa Tanzania wameshaikatia tamaa Azam FC. Wewe msemaji wa Tanzania. Yaani nasema sasa mimi sinachukua maoni ya watu wengi. Si ndio nawasemea sawa. Wewe sasa ndio hivi msemaji mkuu wa serikali nani? Msigwa? Kaka Msigwa kijana wewe. Naongea na wewe kaka Msigwa kijana huyo. Tanzania anachukua nafasi yako kuwasemea wa Tanzania. Wameikatia tamaa Azam FC. Sasa hivi matumaini yao yote yapo Singida. Kwa usikae hapo kadanganya watu kwamba sisi nafasi ya 2 ya kwanza kwa mechi zilizobaki. Labda mimi siwezi kuwasemea wa Tanzania kwa sababu sina hayo mamlaka ya kuwasemea wa Tanzania. Ninachoweza kuisemea Azam FC kwamba sisi nafasi ya 3 sio kazi yetu. Kama wa Tanzania wametukatia tamaa, ni jukumu letu sisi kuwarudishia ile tamaa ambayo walikuwa nayo kwa sisi. Na hiyo tutaifanya kuanzia mechi ya kesho inshallah. Sawa. Bwana asanteni ndugu zangu.